Jambo mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha unabii wa Biblia. Siku ya leo tunapotaka kuingia katika Ufunuo 17 na mada yetu ikiwa Babeli mkuu, mwanamke kaaba. Tunapotaka kuanza, kabla tuanze mahali ambapo upo, wacha tuombe ndipo tuanze. Na tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema wako. Asante sana kwa sababu umenena nasi na unazidi kunena nasi, kutufunulia mambo ya ajabu katika unabii wa Biblia. Tunapoingia katika Ufunuo 17, Roho wako ndiye apate kutuongoza na mtazamaji apate kusikia mambo yaliyo ya siri yapo, ili ya kwamba apate kuwa huru. Kuwa nasi tunapoanza hata tumalize, katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Nashukuru sana kwa sababu Mungu ametuongoza tukaona mambo ya ajabu katika unabii wa Biblia. Tulipokuwa tukiangalia Danieli na tukaangalia Ufunuo 11, na siku ya leo tunapoingia katika Ufunuo 17 na mada yetu kuikiwa Babeli mkuu, mwanamke kaaba. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia ya kwamba nyakati hizi za mwisho, Biblia inasema, tunaposoma katika kitabu cha Malaki ni 4 mstari wake ni 5, inasema angalieni tawapelekea Elia nabii kabla ijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, na ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Mungu anasema kwamba kuna watu ambao watatumwa walio na roho kama ya Elia. Kwa sababu Elijah wakati wa Ahabu, kuna mambo kadha wa kadha ambayo alifanya, ambao nyakati hizi za mwisho itabidi ya kwamba mtu aliye na roho kama Elia apate kutumwa. Na tunataka kujua, je, mbona Mungu akasema ya kwamba atatuma Elia nyakati hizi za mwisho? Je, kuna uhusiano gani kati ya Elia wakati wa Ahabu na Elia wakati ambapo tunaishi nyakati ya siku ya leo? Tunaelekea katika kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wake ni wa 30, tupate kujua. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wake ni wa 30, tunaelezea mbona Elija aje wakati huu. Je, kuna uhusiano gani? Inasema hivi: Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nobati. Akamuoa Yezebeli binti Yethbali, mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamshujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali iliyojenga huko Samaria. Sikia, Ahabu ameingia katika ibada za Baali baada ya kumuoa Yezebeli ambaye alikuwa binti ya Yethbali. Kwa hivyo kuna uhusiano gani kati ya Yezebeli wakati wa Ahabu na Yezebeli wakati huu? Nataka kueleza ya kwamba kuna mwanamke kaaba ambaye tunataka kumzungumzia wakati huu, ambaye anafananishwa na Yezebeli wakati wa Ahabu. Ahabu ni mfalme wa Israeli, lakini anafanya kinyume cha Mungu, kinyume cha agizo cha Mungu ya kumuoa Yezebeli binti Yethbali ambaye alikuwa akimwabudu Baali. Kisha baada ya hapo Ahabu akaingia katika ibada ya Baali. Je, kuna mwanamke ambaye anaweza fananishwa na Yezebeli? Ufunuo ni 17 mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe kumi. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarao na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhamani na lulu, na haya alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo,
na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa la jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Ufunuo 17 mstari wake ni wa 7 inasema, na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu, nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa saba na zile pembe kumi. Kumbuka wakati ambapo tulikuwa katika kitabu cha Danieli, tumekuwa tukiona wanyama. Lakini tunapoingia katika Ufunuo 17, tunaona mwanamke ambaye ni mwanamke wa ajabu. Biblia inasema kwamba ni mwanamke kahaba. Jambo la kwanza, alikuwa ameketi juu ya maji mengi. Na ya kushangaza, wakati yule malaika anapomuongoza Yohana, anaona ya kwamba yule mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu ambaye ana vichwa saba na pembe kumi, na yule mnyama ana majina ya makufuru. Na jambo la ajabu ya kwamba yule mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarao na nyekundu, na jambo la ajabu amepambwa kwa vitu vya dhamani, na zaidi ya yote ako na kikombe mkononi mwake ambacho kimejaa machafu. Na katika kipaji cha uso wake, Biblia inasema ana jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sasa swali, je, tunapoingia katika unabii, mambo haya yote yanamaanisha nini? Jambo lililo kweli ni kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza endesha mnyama wa ajabu wa namna hii. Hiyo ni jambo la kwanza. Sisi tunajua wanadamu huendesha vitu kama farasi, punda na mambo kama hayo. Lakini huyu mwanamke anaendesha mnyama wa ajabu ambaye hata naye ni mfano. Jambo la kwanza ili ya kwamba tupate kujua, lazima tujue katika unabii mwanamke anasimamia kitu gani, na mbona huyu mwanamke akaitwa kahaba? Mwanamke anasimamia nini? Ufunuo ni 19 mstari wake ni wa 7 hata la 8, na inasema hivi: na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwana kondoo imekuja. Nashukuru tunaposoma maneno haya. Mwana kondoo, jinsi wengi wanavyojua, ni Yesu Kristo, kwa sababu Yohana alipomwona Yesu akasema, tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu mzima. Wakati ambapo tunazingatia maneno haya, Biblia inasema arusi ya mwana kondoo imekuja. Inamaanisha kwamba mwana kondoo ana arusi ambayo wote wameitwa kwao. Inaendelea ikisema, na mkewe, yani mwana kondoo ana mke wake, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ina maana gani? Kuna mwanamke ambaye ni mke wa mwana kondoo. Sasa ili ya kwamba tupate kujua maneno haya, lazima tujue mwanamke katika unabii anasimamia kitu gani. Waefeso 5 mstari wake ni wa 22 inaongea kuhusu mwanamke na mwanamume. Inasema, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Nashukuru sana tunapoendelea kufungua maneno haya. Biblia inafananisha uhusiano kati ya mke na mume na kati ya kanisa na Kristo. Anasema, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha kanisa, cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Mstari wake ni 25 inasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kristo alilipenda kanisa hata akajitoa kwa ajili yake. Inaonyesha upendo kati ya Kristo na kanisa. Ndivyo basi yanatuambia sisi tulio wanadamu ya kwamba waume waweze kuwapenda wake zao. Tunaposoma mstari wake ni wa 32, Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Inamaanisha
Kristo hakuwa kinena tu habari ya mke na mme, bali alikuwa kinena habari ya Kristo na kanisa. Kristo anasimamia mme na kanisa linasimamia mwanamke. Kwa hivyo tukileta maneno haya kwa jumla, tutapata kujua kwamba mwanamke anasimamia kanisa. Makanisa ni mawili peke yake duniani. Kuna kanisa iliyo asi na kuna kanisa lililo nzuri. Kanisa lililo asi ambalo limemwacha mumeo, na kanisa ambaye ni nzuri ambalo linatii mume wake. Sasa swali, je, mwanamke huyu kahaba ni kanisa ina gani, na mwanamke mzuri tutapataje kumjua? Umakinike pamoja nami mtazamaji tunapoendelea kufungua maneno haya ili tupate kuyajua zaidi. Na zaidi ya yote, ili ya kwamba tupate kujua maana ya haya yote, je, kanisa hili ni kanisa gani? Kama ni kanisa, na maji yale ambayo yule mwanamke alikuwa amekalia yanasimamia kitu gani? Ufunuo ni 17 mstari wake ni 5 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketi yule kaaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Yaani Biblia inadhibitisha kwamba kanisa hilo limekaa mahali ambapo kuna jamaa, makutano, mataifa na lugha. Maana kamili ni kwamba kanisa hilo liko dunia nzima, linapatikana dunia nzima. Na ili ya kwamba tupate kujua kuna uhusiano kati ya yule mwanamke na alikuwa ameketi juu ya mnyama, lazima tujue mnyama anasimamia kitu gani. Tulipokuwa tukisoma kitabu cha Danieli, Danieli ni 7 mstari wake ni 2, tulipata kujua mambo fulani kuhusu wanyama. Danieli akanena, kwa sababu Danieli alikuwa katika ndoto, akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama kulikuwa na pepo 4 za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa 4 wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Na tulipokuwa tukichunguza tulipata kwamba Mungu anaponena maneno ya unabii anatumia mifano. Hosea 12 mstari wake ni 10, fungu la kukariri inasema, tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Mungu anatumia mifano. Kwa hivyo tunapoangalia wale wanyama walio wanne, je, tulipata kitu gani? Danieli 7 mstari wake ni 17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea dunia nzima. 23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo muhtasari inatuambia kwamba mnyama anasimamia ufalme. Kwa hivyo tunataka kuleta maneno haya kwa jumla. Kuna system ambaye mwanamke anaongoza mnyama. Mwanamke kanisa, mnyama serikali au ufalme. Kwa hivyo kuna kanisa au system ya kikanisa na ya kiserikali ambayo imeungana pamoja na kuna wakati wake ili ya kwamba kuongoza dunia nzima. System hiyo haipatikani sana duniani, kwa sababu ukiangalia taifa nyingi, kwa mfano hapa kwetu Kenya, utapata ya kwamba serikali inaongozwa na rais na kanisa linaongozwa na maaskofu. Ukienda Marekani utapata pia serikali inaongozwa na rais na kanisa linaongozwa na askofu. Lakini kuna system moja dunia nzima ambaye askofu anaongoza kanisa naye anaongoza serikali. Swali kuu, je, kanisa hilo ni ipi? Wengi wanaweza uliza, je, ni kanisa ipi? Ili ya kwamba tupate kujua system hii ni system gani? System hii ambayo inaitwa system ya kibabeli. Lazima tupate kujua ya kwamba kanisa hili ni ipi. Ili ya kwamba tupate kujua zaidi, lazima turudi katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni 3 inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujawa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Unajua kuna mambo ambayo yanajitokeza hapa mtazamaji.
kuna majina ya makufuru, kuna system hii ambaye yule mnyama alionekana ya kwamba ana jina ya kukufuru. Lakini wengi watauliza, je, hii jina ya kukufuru ni nini? Kama nilivyokueleza hapo awali, Biblia inajidhibitisha yenyewe. Yesu wakati mmoja alikuwa anafanya mambo ya ajabu, anaponya watu. Kisha unaposoma kitabu cha Yohana 10 mstari wake ni wa 30, akauliza, akasema maneno haya. Yesu akatamka maneno haya: mimi na Baba tu mmoja. 31, basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wapate kumpiga. Nini iliwaongoza ili ya kwamba wapate kumpiga Yesu? 32, unapoendelea, Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Akauliza swali. Naye wale Wafarisayo walipokuwa pale, kwa sababu mambo ambayo Yesu alisema yaliwashangaza sana, hakuna mwanadamu amewahi kusema maneno haya. Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Bali kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Oh, kumbe kule kujifanya kwamba wewe ni Mungu ndiko kukufuru. Yesu akasema mimi na Baba tu umoja. Inamaanisha kwamba Wayahudi waliona kwamba yeye alisema yeye ni Mungu. Na kawaida Wayahudi walijua kwamba mtu anaposema yeye ni Mungu, hilo ni jambo la kukufuru na halikuwa jambo la kawaida. Lakini kusema kweli, Yesu alikuwa ni Mungu. Na mambo haya tulikwisha kudhibitisha katika kitabu cha Danieli ni 7. Lakini sasa tunataka kuangalia, je, kuna system ambaye mtu anachukua sehemu ya Mungu na anajifanya mwenyewe ya kwamba yeye ni Mungu? Lazima tujue zaidi sasa kuhusu system hii. Je, kuna mambo mengine ambayo yanajitoa? Jambo la pili ambalo linajitoa, unaposoma Ufunuo 17 mstari wake na wa kwanza, inatuelezea zaidi kuhusu kanisa hili. Inasema, akaja mmoja wale malaika 7 mwenye vile vitasa 7, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanajitokeza pale. Jambo la kwanza ni maji mengi. Wengi wanaweza uliza, je, maji mengi yanahusu kitu gani? Kama tulivyokwisha kusema hapo awali, Ufunuo 17 mstari wake ni wa 15, inasema maji mengi inasimamia taifa, lugha na jamaa, inasimamia dunia nzima. Inamaanisha kwamba system hii inapatikana dunia nzima. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kujua, kanisa hilo liko dunia nzima kwa mujibu wa Ufunuo 17 mstari wake ni wa 15, anaponena kuhusu maji mengi. Jambo la pili ambalo tunapaswa kujua ni system ya kiserikali na kikanisa kwa mujibu wa Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Na jambo la tatu ambalo unapaswa kujua, serikali hiyo wananena maneno ya kukufuru. Ufunuo ni 17 mstari wake ni wa 3. Je, kuna system ambaye mtu anajifanya kwamba yeye ni Mungu? Mstari 4 inasema hivi, kanisa hilo lina ushirika uhusiano na wafalme wote wa dunia nzima. Tulipokuwa tunasoma Ufunuo 17 kuanzia mstari wa kwanza, tulipata kwamba system hii ama yule mwanamke amezini na wafalme wa dunia nzima. Yani kuna uhusiano kati yake na wafalme wa dunia nzima. Mambo haya lazima tupate kujua ili tulete jumla, tujue system hii ni gani. Kanisa hilo wamejawa na mavazi ya zambarao na nyekundu. Nitakuelezea mbona wanavalia mavazi ya zambarao na nyekundu. Na zaidi ya yote, kanisa hilo ni tajiri. Yule mwanamke alikuwa amepambwa kwa mavazi ya ajabu, kito cha dhamani, dhahabu na lulu, mambo ya ajabu. Inaonyesha utajiri wake, limepambwa kwa lulu, kito cha dhamani na dhahabu. Kwa hivyo lazima tupate kujua kwamba kanisa hili ni tajiri. Na jambo la mwisho ni kwamba kanisa hilo limewaua Wakristo wengi.
Yohana anaposema maneno haya, Ufunuo 17 mstari wake ni wa 6, anashangaa sana kwa sababu system hii ilionekana imelewa kwa damu ya watakatifu. Kwa hivyo inaonekana kwamba watu wa Mungu waliteswa wakati mmoja na kanisa hili. Je, system hii ni system gani? Kama mnavyojua, kuna system moja dunia hii ambaye inaongozwa na askofu, na tena yule askofu anaongoza serikali. Na hilo system si lingine bali ni system ambayo inapatikana katika taifa la Vatican, iliyo ndogo dunia nzima. Vatican, maaskofu wake wanaitwa papa, ambao wanaongoza kanisa, na tena hao ndio viongozi wa serikali. Hapa nchini petu Kenya tuna mabalozi ambao wanatoka Vatican. Inamaanisha kwamba ni serikali, na ni serikali ya kikanisa. Jambo la pili ambalo linashangaza, system hii kuna mtu ambaye anachukua sehemu ya Mungu akijiita Baba Mtakatifu. Jinsi tulivyoona kwamba jina Baba Mtakatifu ni jina la Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana ni 17 mstari wake ni wa 11, ambayo tulikwisha kusema. Kwa hivyo anachukua sehemu ya Mungu, anakufuru. Ni system hii moja ambayo inachukua maneno haya. Kisha nilikuwa nikifanya utafiti, nikapata kitabu kimoja kinaitwa The Great Encyclical Letter of Pope Leo the 13th, Encyclical Letter June 20th 1894. Wanasema maneno haya: we hold upon this earth the place of God Almighty. Kudhibitisha ya kwamba wanachukua sehemu ya Mungu dunia nzima. Kule ni kukufuru, na hata Wayahudi wangekuwa wakati huu wangeshangaa, wale ambao walikuwa nyakati za Yesu, ya kwamba maneno haya ni maneno ya kukufuru. Wacha tudhibitishe mambo fulani fulani ili ya kwamba watu wa Mungu wapate kujua. Inasema hivi, quoted in Lorraine Bettner, Roman Catholicism, page 197, nasema, the priest does not have to ask God to forgive your sins. The priest himself has the power to do so in Christ's name. Your sins are forgiven by the priest, the same as if you knelt before Jesus Christ and told them to Christ himself. Inamaanisha kwamba anachukua hata kazi ya Mungu. Kazi ya msamaha ilikuwa ni kazi ya Mungu. Hata Wayahudi walishangaa. Wakati ambapo tunasoma kitabu cha Luka ni 5:21, utashangaa, Wayahudi wanashangaa, huyu ni nani asamee dhambi? Yesu aliposamee dhambi. Lakini jambo la ajabu, kuna system ambaye askofu wake wamepewa uwezo wa kusamee dhambi. Wanachukua sehemu ya Mungu, wanachukua tabia ya Mungu. Na jambo nililokuambia ni kwamba kanisa hili linavalia nguo ya rangi ya zambarao na rangi ya nyekundu. System moja pekee, kanisa la Kirumi, ambao wanavalia mambo, wanavalia hivi. Mbona wanavalia hivi? Wacha nikupeleke katika historia ya Biblia kidogo, ili ya kwamba upate kujua mbona wanavalia vile. Tunaposoma kitabu cha Kutoka 28 mstari wake ni wa kwanza, utashangaa. Biblia inasema Mungu naye akanena na Musa, na inasema maneno haya: nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami, na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuani. Mstari wake ni watano. Nao wataitua dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarao na ya rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri. Ni nini najaribu kuleta? Unaposoma Kutoka, wale ambao walikuwa kivalia, walikuwa wakivalia nguo ya rangi ya zambarao na nguo ya rangi nyekundu na samawi, walikuwa ni makuhani wakuu ambao walikuwa wamechaguliwa ili ya kwamba wamtumikie Mungu. Inamaanisha kwamba system hii inapochukua mavazi haya, inatangaza kwa dunia nzima ya kwamba wanachukua sehemu ya ukuhani dunia nzima. Na kama hujapata kujua, hakuna kitu ambacho kina maana katika maandiko matakatifu, asua mambo ambayo yanahusu rangi. Zambarao, nyekundu na samawi ilikuwa ikiashiria kwamba wewe ni kuhani. Hata Yesu anaposulubishwa alivaliwa nguo ya rangi ya zambarao, na vitabu vingine pia vinasema nguo ya rangi nyekundu, ya kuashiria kwamba yeye alikuwa ni mkuu au alikuwa ni kuhani. Zaidi ya yote, system hii tulisema kwamba imewatesa Wakristo. Swali, je,
watu wa Mungu waliteswa kulingana na jinsi ambavyo tumekuwa tukisoma. Mateso ya miaka 1260 kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka 1798. Mwandishi mmoja akaandika maneno haya, akasema, when in 1798 Pope Pius wa saba fell grievous ill, Napoleon gave order that in the even of his death no successor should be elected to his office and that the papacy should be discontinued. But the Pope recovered, the peace was soon broken. Bethia entered Rome to 10th February 1798 and proclaimed a republic. The age pontiff refused to violate his oath by recognizing it and was hurried from prison to prison into France. Kwa hivyo maneno haya yanadhibitisha kwamba kipindi cha zama za giza, jinsi ambavyo tuliangalia katika kipindi iliyopita, wakati wake ulikwisha kuanzia mwaka wa 1798. Kisha inaendelea inasema, broken with fatigue and sorrow he died, Papa Kafa, in August 1799 in French fortress of Valence, aged 82 years. No wonder that half of Europe thought Napoleon's vote would be obeyed and that with the Pope the papacy was dead. Na jinsi ambavyo unaona maneno haya, kipindi cha zama za giza kikaisha wakati huo, kipindi cha mateso, Napoleon akabadilisha mambo yote jinsi ambavyo tulikuwa tumekwisha kuona. Mwandishi huyu anaitwa Joseph Rickaby, Lecture on the History of Religion, The Modern Papacy, Volume 3, Lecture 24, page 1. Mambo hayo ndivyo yalivyo. Sasa swali ni kwamba tukishajua kwamba kuna system ambayo ni kanisa ya Kiroma ambalo limefananishwa na Kaaba, ambalo limewatesa watu wa Mungu, ambalo tumeona ya kwamba lina jina la kukufuru, na zaidi ya yote tumeona ya kwamba wanavalia kama makuani, mbona system hii la Roma likaitwa Kaaba? Ili ya kwamba tupate kujua maneno haya, lazima tujue Kaaba tabia yake ni gani, na je, Kaaba ni nani katika dunia hii? Jinsi ambavyo tumeona ya kwamba kuna kanisa mbili, kanisa iliyo asi na kanisa la Mungu, basi kuna wanawake aina mbili. Na hao wanawake wana tabia tofauti kuonyesha kwamba huyu mwanamke ni mwaminifu na huyu mwanamke ni Kaaba. Tutajuaje mwanamke Kaaba? Lazima tupate kujua, je, mwanamke amefungwa na sheria gani? Amefungwa na sheria gani? Na mbona aitwe Kaaba? Tunapoangalia kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa pili, inatuambia, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Biblia inadhibitisha kwamba mwanamke amefungwa na sheria na mume wake kama mume wake yu hai, lakini mume wake kama amekufa, basi inamaanisha kwamba atakuwa uhuru. Kwa hivyo kanisa hili mbona likaitwa Kaaba? Na mbona tuna makaaba? Kaaba inamaanisha kitu gani? Ezekieli 16 mstari wake ni wa 32 inatuambia maneno haya, mke wa mtu azinie. Nataka kuelezea maneno haya ili ya kwamba mtu apate kujua mwanamke Kaaba ni mwanamke aina gani. Mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Yani anakaribisha wageni, mume wake anapoondoka yeye anawakaribisha wageni. Sio ile kukaribisha ati karibu njoo tule, hapana, sio hiyo, bali ni ile kukaribisha kwa njia nyingine. Kweli anawakaribisha kwa njia gani? Sikia, inasema hivi 33 ili ya kwamba upate kudhibitisha. Watu uwapa makaaba wote wa zawadi, bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote kwa ajili ya mambo yako ya kikahaba. Inamaanisha kwamba anawakaribisha kwa njia nyingine, na hiyo njia nyingine, jambo la kushangaza, mtu anapopatana na Kaaba anampatia zawadi. Lakini huyu ni Kaaba ambaye ni waajabu sana, kwa sababu yeye ndiye anayetoa zawadi kwa ambaye wanafanya nini, anawakaribisha.
Kwa hivyo ili ya kwamba tupate kujua je anawakaribisha kwa njia gani, wacha tuingie katika kitabu cha Methali 9:13 inatuambia, mwanamke mpumbavu upiga kelele. Wacha tuangalie huyu mwanamke mpumbavu ni mwanamke ina gani. Mwanamke mpumbavu upiga kelele, ni mjinga ajui kitu, ukaa malangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mjini, pahali palipoinuka. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke anakaa, hata akitafuta nyumba atafuti tu mahali popote. Kwa mfano, anatafuta katika miji mikuu, mahali ambapo anajua ya kwamba atapata nini? Atapata wateja. Jambo la kushangaza, mstari wa 15 inasema hivi, apate kuwaita wapita njia waende moja kwa moja katika waendao moja kwa moja katika njia zao. Kwa hivyo yeye anatarajia wale ambao wanapita njia, akishinda akiwaita, anashinda akiwaita wakiwa barabarani. Kila aliye mjinga, sasa sikia, kila aliye mjinga na ingie humu. Tena umwambia mtu aliyempungukiwa na akili, maji yaliyoibiwa ni matamu. Sasa haya ni mafumbo. Yaani maji yaliyoibiwa ni matamu na mkate ulioliwa kwa siri upendeza. Sikia, lakini huyo ajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimu. Ina maana gani? Sikia, Biblia inanena kwa mithali ili ya kwamba upate kujua. Kumbe kuna kitu cha kuibiwa. Kwa hivyo nilisema sio ile kukaribishwa, njoo haya tule nini, sio hilo. Bali ni kule kukaribishwa kwa njia ingine, maneno ingine ambayo sio maneno mazuri, ambayo wengi wamepata kuelewa kuhusu maneno haya. Yaani mambo ya kikahaba, mambo ya kuzini, mambo ya kuchukua wake wasio wake wako, mke asiye mke wako, ama kuchukua mume asiye mume wako. Sikia, mambo kama hayo ndio mambo ambaye nataka kuelezea ni tabia ya kahaba. Sasa ili ya kwamba tupate kujua mbona ile system imeitwa kahaba, tumepata kujua mwanamke kahaba azini, anakaribisha wageni badala ya mumeo. Ana heshima kwa mumeo. Ile kitu ambacho kimefunga watu wa Mungu kwake yeye hajapata kufungwa. Sasa swali, je, tutajua tabia zaidi ya mwanamke kahaba? Kweli tutajua tabia zaidi ya mwanamke kahaba. Tabia ya pili ya kujua mwanamke kahaba ni kwa njia gani? Mithali 7 mstari wake ni wa 7. Na inasema maneno haya. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Haya. Unajua mambo mengine hata ukisoma kwa Biblia yanakushangaza. Kumbe kuna vijana wasiokuwa na akili. Sasa wacha tupate kujua ni nini kinaendelea. Akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Inamaanisha kwamba yule kijana alikuwa akitembea wakati wa usiku. Mstari wa 7 inasema, natazama, mstari wake ni wa 10 inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba na ni mwerevu wa moyo. Biblia inasema kumbe mavazi yanaweza onyesha kwamba mtu ni kahaba au mtu sio kahaba. Inawezekana ya kwamba wanawake wetu, labda unaweza valia pasipo kujua ya kwamba mavazi ambayo unavalia ni ya kikahaba au si ya kikahaba. Wengi siku hizi hawajui tofauti kati ya vazi la kikahaba au zile zisizo za kikahaba. Lakini tunataka kujua, je, Mungu ananenaje kuhusu mavazi kama haya? Mungu ananenaje kuhusu mavazi kama haya? Lazima tupate kujua, je, Mungu, kuna mavazi ambayo Mungu anayachukia ambayo anaweza husishwa na mambo ya kikahaba? Na tunapoangalia wanaume, kuna jinsi ambavyo wameumbwa kulingana na maumbile yao na jukumu ambayo Mungu amefanya nini, amewapatia. Hivi leo ninapoongea, sio tu kuvalia mavazi, lakini watu wameingia katika ile hali ya kuoana waume kwa waume na wake kwa wake. Mambo sitaki kuyazungumzia saa hii, lakini tunaangalia kama Mungu anachukia maneno haya, hata mavazi alikuwa amekwisha kuweka tofauti kati ya wale wa wanawake na mavazi yaliyo ya wanaume. Wengine wakaniuliza, je,
kuna mavazi ambayo yanaonyesha kwamba hii ni ya wanaume na hii ni ya wanawake. Wacha tudhibitishe kamili. Unapoangalia maneno haya utashangaa. Sasa swali itakuwa kuna tofauti gani kati ya maandiko ya mavazi yaliyo ya wanawake na mavazi yaliyo ya wanaume. Wacha tudhibitishe zaidi. Je, kuna fungu ambalo linaweza tudhibitishia maneno haya? Wacha tuingie katika Danieli ni 3 mstari wake ni wa 20, nipate kukudokezea maneno haya, tupate kufunua ili watu wapate kuelewa. Inasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Wengi wamekwisha kusoma Danieli 3 na wamepata kujua hadithi ya Shadrak, Meshak na Abednego. Na kuhusu tanuru la moto, walikataa kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadreza, wakalazimika ili ya kwamba wapate kuiabudu, wakakataa kabisa, wakaingizwa katika tanuru la moto. Na Biblia inasema hivi mstari wa 10:21, basi watu wao wakafungwa ali wamevaa. Sasa nataka kuelewe maneno haya, suruali zao. Kwa hivyo nyakati hizo kulikuweko na suruali na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine. Biblia inadhibitisha kwamba kuanzia kitambo watu walikuwa wanavalia suruali na wanavalia kanzu na joho zao na mavazi yao mengine, ambao ni mavazi ya ndani. Kwa hivyo huwezi tofautisha kati ya suruali na yale mavazi ya ndani. Kwa hivyo Biblia inadhibitisha kwamba wengi walikuwa kivalia suruali nyakati za Shadrach, Meshach na Abednego. Na zaidi ya yote nipate kudhibitisha, wengi ambao wamesoma Biblia ya Kiingereza, kwa mfano NIV, inasema and they were all, wakawekwa pale wamevaa, kwa Kiingereza inasema with their trousers. Inadhibitisha maneno haya. Unaposoma King James Version inasema hosen translated, suruali zao or their pants. Na mambo haya tunaweza kuyadhibitisha zaidi, lakini ili ya kwamba tupate kujua, wengi wanasema kwamba mavazi tunayovaa siku ya leo sio mavazi ya kitambo, lakini kuna mavazi ambayo yalikuwa yamekwisha kutengwa, yalikuwa ni mavazi ya wanaume. Je, kwa mujibu wa Biblia tunaweza dhibitisha kwamba kulikuwa na mavazi ya kike? Kweli tunaposoma Nahumu ni 3 mstari wake ni 5 inadhibitisha maneno haya. Inasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi. Mungu ananena kuhusu taifa, na jinsi ambavyo mnavyojua katika andiko Biblia inaponena kuhusu taifa inatumia neno she, yani kike. Inasema, Bwana wa majeshi, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako. Kwa Kiingereza inasema and I will lift thy skirt. Inaendelea kusema mbele ya uso wako nami nitaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Unajua kuna mambo mengine wengi tunaweza dhani ya kwamba yamejificha, lakini yako wazi. Biblia inadhibitisha kwamba mavazi ya kike yalikuwa ni rinda, na zaidi ya yote kwa Kiingereza tumedhibitisha pia yalikuwa yanaitwa dice cut. Kwa hivyo Biblia inadhibitisha nguo ya kike na nguo ya kiume, na jinsi nilivyokuambia hapo awali, ili lingana na maumbile ya mwanadamu. Mungu akamuumba mwanamume akamtengea kusudi lake na mavazi yake. Kwa hivyo Mungu hawezi sema kitu bila kutofautisha mambo kama haya, ni kwa sababu ya maumbile. Lakini jambo ambalo linanishangaza, wengi wanaposoma maneno haya wanayapitia wasipate kujua ya kwamba Mungu anaweza kuwa ananena nawe, kwa sababu unaweza valia vazi ukidhani ya kwamba ni nzuri tu, lakini kulingana na maumbile yako hayakutoi jinsi ambavyo Mungu anavyotaka. Mungu angependa ya kwamba tuonyeshe uchi wetu. Mfano, wanawake wanapovalia suruali inawabana, na wakati mwingine hata kuliko kutokufunga macho unaweza dhani ya kwamba wamejipaka rangi mwili. Yani hata wengine wanavalia mavazi inayowabana sana, yani hata
aina tofauti ya kwake kutembea uchi. Na jinsi nilivyokuambia, yote ilikuwa ni kwa maumbile ya Mungu na kwa sababu ya jinsi ambavyo Mungu alitaka vyema watu wapate kuvalia. Je, mavazi haya yanaweza thibitisha ya kwamba ni mavazi ya kikahaba? Kweli, Mungu hapendi mtu yoyote apate kuona uchi wa mtu fulani, awe ni mwanamume, awe ni mwanamke. Kwa hivyo watu wanavalia, jambo la kwanza ili kwamba utupu wako au uchi wako usipate kuonekana. Wacha tuthibitishe maneno zaidi. Inawezekana hata ya kwamba mtu avae rinda, lakini marinda haya pia yasikue yana adabu nzuri. Sasa Paulo akasisitiza zaidi kuhusu mavazi, Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9, akasema maneno haya: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Neno kusitiri ni kufunika uchi, pamoja na adabu nzuri. Unaweza kuwa na vazi la kusitiri lakini haina adabu. Kuna sehemu ambaye inaonyesha uchi, kwa mfano vazi ambazo mnaziona katika runinga yako, mtazamaji. Unaweza ziangalia ukajua ya kwamba kuna sehemu ambaye Mungu angependa ya kwamba mwanadamu apate kutoa ili ya kwamba utupu wake upate kuonekana. Kwa hivyo anasisitiza Paulo, anasema maneno haya: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri, na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za dhamani, bali matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Hata wewe unapoona, unapotazama maneno haya, utajua kutofautisha mtu ambaye ni Mkristo na mtu ambaye si Mkristo, sio kwa njia yote bali kwa jinsi ambavyo hata yeye mwenyewe anavyovalia. Tukaingia katika vitabu vya maktaba, vitabu vya historia, na jinsi ambavyo mambo mengine kama nguo za minisketi mahali ambapo zilitokea. Mwandishi mmoja ambaye alitengeneza minisketi akasema, mini clothes are symbolic of girls who wanted to seduce a man. Alafu anaitwa Mary Kant. Kwa hivyo wakati ambapo alikuwa akitengeneza minisketi, alikuwa anajua prescription ya kwamba kuna watu fulani walikuwa wakitaka vazi fulani, ili ya kwamba wanapoenda katika biashara yao ya kikahaba haitawapatia kazi ngumu. Kwa hivyo akasema maneno haya na kuthibitisha mbona alitengeneza minisketi. By the way, unapoangalia runinga utapata imeandikwa the inventor of the miniskirt. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa anatengeneza maneno haya akiyajua. Mambo mengine pia ni ajabu. Sikia, kuna wanawake wanapenda kuvalia viatu vilivyoinuka. Sikia, Warumi ndio waliokuwa wakivalia viatu hivi. Inasema, in ancient Rome, female prostitutes were readily identified by their high heels. Mimi sijasema, mambo haya yameandikwa, yako katika vitabu vya historia, Encyclopedia of Ancient Greek, New York, inaitwa Routledge. Kwa hivyo, mambo yote yanarudi Roma na yanathibitisha vazi ambavyo yanavaliwa na watu ambao wanaitwa kahaba. Kwa hivyo mavazi pia yanaweza onyesha tabia ya kikahaba. Jambo lingine ambalo ni la ajabu ambalo yanaonyesha tabia ya kikahaba. Hivi leo ninapoongea, watu siku hizi wanajipamba na mapambo ya ajabu. Na zaidi ya yote, wanaweka miili yao alama nyingi, wengine wasipate kujua alama haya yanamaanisha nini. Nilipokuwa nikisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 19:28, nikagundua ya kwamba kuna mambo Mungu alisema kuhusu kuweka alama katika miili yako. Inasema, msichanje chale yote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya afu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Mungu akaweka ukoma ya kwamba miili yenu, jinsi ambavyo mmeumbwa, msieke alama yote, msiandike wala msichanje chale. Hivi leo ninapoongea, utashangaa mambo ambayo yanaendelea katika uso wa dunia hii. Sio kuchora tu tatu, hapana, kuna mambo ya ajabu. Mtoto anapozaliwa ili ya kwamba yekewe pete sikioni, anatobolewa, anachanjiwa chale. Wanawake siku hizi wanatoa hizi nyuzi za hapa juu, wanakata kisha wanachora sehemu hizo, na wanaweka mapambo za ajabu. Na unajua, nilipokuwa kwa mtandao nikashangaa,
hii ni urembo ndio watu wanatafuta ama ni nini? Kwa sababu urembo mwingine hata watu wakiweka utashangaa kama ni urembo ama watu wanaingia katika ibada za sheitani. Hata wewe utashangaa, is it beautiful or glamour? Ni ile ya kujiwekea ama ni ile ambayo Mungu alituumba kwayo? Mambo kama haya yalikuwa yanafanywa na wale ambao wanaitwa makahaba. Sasa sikia, Mungu anatupatia onyo kuhusu watoto ambao wanakuwa. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19:29 inasema, usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba. Isiwe hiyo nchi kuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. Sikia, kama utapata kumnajisi binti yako awe kahaba, basi nchi yote itaingia katika ukahaba. Mambo haya tunayadhibitisha. Unapoingia katika miji mikuu, wengi wanaume wamekosa kuwa waaminifu. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ukahaba umekithiri katika miji mikuu ya sio taifa tu ili letu, bali dunia nzima. Hata unapoingia katika mtandao unashangaa, kweli mtu atamnajisi binti yake awe kahaba kwa njia gani? Jambo la kwanza tupate kujua ni mambo ambayo tunayatazama. Kama kuna kitu ambacho kimechukua watu wengi sana ni runinga. Runinga. We have to free our mind. Free your mind. Unaposoma Zaburi 101 mstari wake ni watatu, Daudi anasema, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi ya waliopotoka naichukia, haiambatani nami. Kwa hivyo anasema naye ataweka mbele ya macho yake mambo ya uovu. Na unapoingia katika runinga unapata vipindi vya ajabu. Watoto wadogo wamewachwa wazi wanapotazama runinga. Na vipindi hivyo hata wakati mwingine unaona zimekuwa rated 18, zingine ni 12, imeandikwa PG, parental guidance. Inaonyesha kwamba vipindi hivi pia zina uwezo wa kuharibu akili ya watu. Sasa ingelikuwa heri tukiachana na mambo ya uovu na tuzingatie mambo ambayo yanaweza kutujenga kiroho, ili ya kwamba tusiwanajisi binti wetu wapate kuingia katika hali ya ukahaba. Jamaa moja na ambaye anaitwa Anton Levy, ambaye anasimamia ibada ya kanisa la mashetani, kwa Kiingereza inaitwa Satan Religion, anasema hivi kuhusu television. Television is the major mainstream infiltration for the new satanic religion. Wote wanadhibitisha, na kila mtu akiangalia runinga anataka kuiga mfano wa mambo ambayo anaona. Mtazamaji, unapoangalia maneno haya, sio tu ya kwamba nayasema, hata wewe ni shahidi ya kwamba kuna vipindi ambavyo vikianza wengine hata wanapotewa nafahamu, wasipate kujua kwamba kuna mambo ambayo yanaharibika. Mengi ni kama soap opera, hata zile vipindi ambavyo mengine ambayo tunaangalia yanatushika, hata tunapata kusahau yaliyo muhimu katika maisha yetu. Sasa swali, tumepata kujua tabia la kahaba. Mbona system hii au kanisa la Roma sasa likaitwa kahaba? Je, kuna uhusiano gani kati ya tabia ya kahaba na kanisa hili? Wacha nikuonyeshe. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 54 mstari wako ni watano, inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Mungu wetu ni Bwana wetu. Biblia inadhibitisha maneno haya. Wakati ambapo tunaenda kinyume chake, basi inadhibitisha kwamba tumemukataa. Na system hii imemukataa mumeo. Imemkataa kwa njia gani? Lazima tupate kujua, je, system hii imemkataa kwa njia gani? Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, nayo neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa swali, je, system hii imemkataa Mungu kwa njia gani? Je, wamelikataa agizo la Mungu ama neno la Mungu? Malaki anatuambia maneno haya. Malaki ni 2 mstari wake ni wa 7. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani
hifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Mstari wa nane, sasa sikia tahadhari. Bali ninyi wakina nani, makuani, mmeigeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Biblia inasema wameliharibu agano la Lawi, wameiacha sheria, wameibadili amri ya Mungu, wameacha neno la Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe, wamemkana Mungu kwa kuliacha neno lake. Kweli wamemkana kwa njia gani? Utashangaa unapoona ibada za sanamu ambazo zimeingia ndani ya kanisa, Mungu akitoa tahadhari ya kwamba watu wasiabudu sanamu. Ezekieli 16 mstari wake ni watano, Mungu ananena hivi akisema, lakini ulitumania uzuri wako, ukafanya mambo ya kikaaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikaaba juu ya kila mtu aliyepita ulikuwa wake. Pia ulivitua vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikaaba pamoja nazo. Kikaaba, wamemwacha mumeo, wameingia katika ibada za wanadamu, ibada za kipagani, ibada za sanamu. Na sio zaidi, utashangaa system hii imekataa sabato ya Mungu, ambao tulikuwa tumedhibitisha sabato ya Mungu ni siku ya Saturday au Jumamosi. Wamekataa na wanasema maneno haya. The Catholic Record, London, Ontario, September 1, 1923. Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible. Angalia mambo ya kuhuzunisha. The church is above the Bible. And this transference of Sabbath observance is a proof of that fact. Wanadhibitisha ni kwa uwezo wao walibadilisha ibada kutoka kwa sabato hadi Jumapili. Wameiacha agano la Lawi, wameacha agano la Mungu, wameacha agano la Mungu, wameliacha neno, wamemkataa mumeo. Na jambo la kushangaza, wanahusika na mambo ya dunia. Yani amemwacha mumeo na amezini na wafalme wa dunia hii. Sikia, kuna mambo ambayo hata nikikwambia utashangaa. 1989, kuna mambo ya ajabu ambayo yamefanyika. Kanisa la Kiroma likoungana na huyu jamaa ambaye anaitwa Mikhail Gorbachev, ambaye alikuwa socialist, mtu ambaye hakuwa kimcha Mungu, na tena wakaungana na kanisa wakaungana na taifa la Marekani ili kumaliza kitu kinaitwa communism. Wakaanza kuingia katika mambo ya dunia, na gazeti moja likaandikwa, the Times, inaitwa Holy Alliance. Kulikuwa na muunganiko kati ya wakakutana, taifa hizi mbili zikakutana, Vatican, yani kanisa la Kirumi likakutana na taifa la Marekani, wakaanza kuhusiana ili kumaliza kitu kinaitwa communism, ambayo sio mbaya, lakini jambo la ajabu ni kwamba system hii inaendeshwa na maadili za wanadamu, sio maadili za Mungu. Hapana. Mambo ambayo wanadamu wanakaa wanafikiana ndio mambo ambayo yanaongoza. Kwa hivyo uhusiano sio kitu kibaya, lakini uhusiano ili ya kwamba kupinga sera za Mungu ndio mambo ambayo yanaharibu dunia hii. Sikia, Pope calls for new world order, mfumo mpya wa dunia. Na utashangaa sio papa pekee ambaye anaita mfumo mpya wa uongozi. Wanaungana na Umoja wa Mataifa na taifa zote kuzidisha maneno haya. Sikia, mwandishi mmoja ameandika katika kitabu kinaitwa Bible Commentary ama Great Controversy, akaandika, tulipokuwa tukisoma Danieli 2 tuliona miguu ya ile sanamu nusu ilikuwa ni udongo na nusu ilikuwa ni chuma. Inasema, the mingling of the church craft and state represented by the iron and clay, this union weakening all power of the churches, this investing the church with the power of the state will bring evil result. Mwandishi huyu anasema kwamba kanisa likiungana na serikali, basi mambo mabaya yataingia, mambo ya uovu
yataingia katika ibada. Si ajabu unaposoma Ufunuo 17 mstari wake ni wa 12, inasema na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama, yani pamoja na lile kanisa au yule mwanamke kahaba. Hawa wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kwa hivyo inadhibitisha ya kwamba wakati moja serikali, taifa zote za dunia zitampatia mamlaka taifa au kanisa la Kirumi lipate kuongoza. Muunganiko kati ya kanisa na taifa tena itakuwepo. Mataifa wataungana wampe. Sikia, mwandishi huyu anaandika tena katika kitabu Selected Messages, book 3, page 392. These have one mind, yani zile pembe 10 ambao ni wafalme ambao hawajapata kuongoza, lakini watapata kuongoza kwa muda fulani. There will be a universal bond of union, one great harmony, a confederacy of Satan's forces, and shall give their power and strength unto the beast. Thus is manifested the same arbitrary, oppressive power against religious liberty, freedom to worship God according to the dictate of conscience. Sikia, hile huru ambayo tumepewa ili ya kwamba tupate kuabudu jinsi ambavyo tunaabudu itatoweka kabisa. Na sikia, serikali ikiunganika na kanisa, mambo ambayo yanatokea ni ajabu. Wacha ni kusomee mambo ambayo yalisemwa na jamaa huyu mmoja anaitwa Robert Mueller, ambaye alikuwa former assistant secretary of the United Nations, ama Umoja wa Mataifa. Anasema we must move as quickly as possible for one world government, one world religion, and one world leader. Mtazamaji, hapa ndio mahali ambapo tunaelekea. Mambo haya alisema mwaka wa 1995, na siku ya leo tunadhibitisha ya kwamba dunia inakimbia na inataka kuongoza mfumo mpya chini ya serikali moja, ibada moja, chini ya uongozi moja. Na bila shaka utashangaa yule ambaye ataongoza dunia, kwa mujibu wa mambo ambayo tumeyasoma, atakuwa ni kiongozi wa dini. Na mambo haya yataleta mambo ya ajabu. Vita unavyoviona katika uso wa dunia hii sio vita ya kitu chochote, bali ni vita hivi vyote ni vya ibada. Ibada ya uongo italazimishwa dunia nzima, na wengi watalazimika. Ni kwa sababu gani? Ni system hii ambayo inaitwa Babeli mkuu, ambaye imenyosha wengi kwa mvinyo usherati wake, imefanya uzinzi na wakuu wa dunia, italazimisha dunia kuabudu na kupokea alama ya mnyama. Lakini ningependa kukuambia na kukupatia tumaini katika kitabu cha Luka 21:28, inasema hivi: basi mambo hayo yaanzapo kutokea, mambo hayo ambayo nimekwisha kukuambia, kila mtu lazima achangamke. Changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kristo atashindia watu wake. Ingawaje Babeli imenyosha dunia nzima, Kristo atashindia watu wake. Usikose somo la pili, historia ya makanisa na ibada ya kipagani. Na tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema wako, na kwa sababu ya uzuri wako unatufunulia maneno haya ili ya kwamba tupate kujitayarisha kuja kwako. Kuna system ambayo inaunganisha vitu vyote, hata ibada, na wengi watalazimishwa kuabudu ibada ya uongo. Mtazamaji anapoona maneno haya, Mungu, wote wapate kupata kuelewa maneno haya na wapate kujitayarisha kwao. Lakini tunashukuru kwa sababu unatupatia tumaini kila wakati ya kwamba wewe utawaokoa watu wako. Ndiyo sababu unasema mambo haya yakianza kutukia, tuangalie juu, kwa sababu ukombozi wetu umefikia karibu. Mungu, kuwa nasi sasa na hata kipindi kijacho, katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amina. Asante sana mtazamaji.